Fahamu Dr. Sebi, Mwafrika aliyetibu ukimwi, wazungu wakamla kichwa. Ifred Bowman, maarufu kama Dr. Sebi, hakutibu ukimwi tu, alitibu hadi kansa na kisukari, kuharibu biashara za watu. Wakamfungulia jumla ya kesi 2781 kwa udanganyifu na utapeli. Akashinda zote. Akaja kubambikiziwa zengwe la utakatishaji fedha. Akatupwa jela na kufia huko. Tukaambiwa alikufa kwa nimonia. Nipsey Hussle, mwimbaji na rapa kutoka Marekani, akaanza kuandaa makala kuhusu Dr. Sebi. Kabla hajamaliza, naye wakamla kichwa. Nikayakumbuka yale maneno ya Mzee Nyerere, ubepari ni unyama. Dr. Sebi alianza kazi ya utabibu na mitishamba baada ya wazungu kushindwa kumtibu kisukari, ugumba, asthma na overweight. Akaja kutibiwa kwa mitishamba huko Mexico. Mgumba Sebi akajitwalia wake wawili na kubarikiwa watoto 17. Angewasikiliza wazungu, Sebi angekufa bila katoto. Ndo maana huwa anasema Waafrika wote tungejua kwamba sisi ndo wafalme wa tiba hapa duniani. Tusingepoteza pesa kwenye tiba za kizungu. Badala yake tungemshukuru Mungu kwa zawadi hii ya utabibu aliyotupa bure, na kisha tukaingia kuwatibu wagonjwa wote duniani. Maana imeandikwa, ukishukuru Mungu anatenda, usiposhukuru shetani anatenda. Dr. Sebi alizama kwenye tafiti za mitishamba na matunda. Akagundua asidi ndo chanzo cha magonjwa yote, na tiba yake ni kuacha kula vyakula vyenye asidi kama vile ugali, nyama choma ya mbavu, na kula vyakula vyenye alkaline kwa wingi, yani vile vya jamii ya malimao. Hapa kwenye asidi na alkaline najua umebaki njia panda, maana uliyasoma shuleni ukatoka kapa. Asidi kwa Kiswahili ni tindikali na alkaline ni nyongo. Dr. Sebi anasema tindikali huongeza sumu mwilini na kusababisha kansa pamoja na figo na ini kufeili. Ni moja magonjwa yanayotuhujumu uhai kwa kasi majira haya. Figo ikifeili inabidi uchague kuitoa au kusafisha damu kwa kutumia mashine ya dialysis. Gharama ya kusafisha ni shilingi 300 kila masaa kadhaa unayosafishwa. Unatakiwa usafishwe walau mara 4 kwa wiki. Hapo unazungumzia milioni 1 na ushehe. Sasa kama panado ya 200, na kutoa jasho, hiyo milioni si ndo msiba wa ukoo? Nani anakula hizo pesa? Ni wale waliomua Dr. Sebi, kwa sababu ndo wenye hizo mashine. Hiyo ni figo. Bado sijazungumzia kansa zote kuanzia tezi dume hadi shingo ya uzazi. Biashara inayowaingizia mabepari zaidi ya dola bilioni 150 kwa mwaka, sawa na bajeti ya Tanzania kwa miaka 10. Nani anakula pesa hiyo? Mabepari waliomua Dr. Sebi. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tiba ya Dr. Sebi ingeingia sokoni, mabepari wangepoteza bilioni 150 kwa kila mwaka. Unadhani wako tayari kupoteza hayo mapesa? Hawako tayari, kwa sababu hawa ni wanyama. Katika ulimwengu wa kibepari, kuugua ni faida, kufa ni hasara. Ndio maana watafanya juu chini wagonjwa waendelee kuishi kwa kununua dawa, kununua ARV, kupiga mionzi, kumeza panado na action ili kutuliza kichwa na si kuponya kichwa. Kuna watu wanadhani ARV zinatolewa bure. Thubutu. Unadhani hili deni la Afrika linalokuwa kila siku linatoka wapi? Ulishambiwa no free lunch in America, lakini bado huelewi siasa za misaada. Chukua muda ukamsome Dambisa Moyo ili uniache niendelee na habari za huyu mwamba. Dr. Sebi alitaja orodha ndefu ya vyakula vyenye asidi uvikimbie, na vile vyenye alkaline uvikimbilie. Nyama zote, ukitoa kuku wa kienyeji na kitimoto, ni asidi tupu. Kimbia haraka sana. Hata kitimoto Dr. Sebi anashauri usile, kwa sababu ina minyoo mingi ambayo ikiingia mwilini inakimbilia kula ubongo na kuathiri uwezo wa kufikiri. Hapa nadhani daktari anatafuta ugomvi aisee. Unamwambiaje mheshimiwa Sugu aache kula kitimoto yenye mafuta? Hoja za mheshimiwa Sugu huwa zinanikosha sana tangu enzi zile anaitwa Mr. 2.
jina lake kamili anaitwa Joseph Mbilinyi. Vyakula vingine vyenye asidi anavyosema Dr. Sebi tuvikimbie kama zinaa ni maharagwe, sukari, miwa, mafuta ya kupikia, mahindi makavu, soda, maziwa, pombe zote, vyakula vyote vya ngano, maji ya viwandani, mayai, mtindi, mlonge na vingine. Nikivitaja hapa sitamaliza. Dr. Sebi bwana, mbona hivi ndo vyakula vya kila siku kwa Watanzania toka enzi hizo? Jamaa mmoja aliposikia masomo ya Sebi alisema, "Nataka tushinde njaa sasa." Mwingine akasema, "Na kunywa maji ya betri, sembuse kutafuna miwa." Unajua hakuna kitu kigumu kama kubadilisha tabia. Imagine, burudani yako ni nyama choma nusu kilo, ya mbavu na yenye mafuta mafuta, ugali wa kusonga chapa ya ng'ombe basukuma, si ugali wa kukoroga, kachumbari na bia baridi. Unamwambia chakula hicho ni sumu, atakuelewa? Hawezi kukuelewa kabisa hadi akipata tezi dume. Dr. Sebi anasema ugali wa dona haufai kabisa usile. Kuna habari zilisambaa kwamba ugali wa dona unadumaza akili, na taasisi zetu za tafiti zikakaa kimya badala ya kutafiti hilo. Au ndo maana panya na kula mbegu tu? Dr. Sebi anasema ugali unapoingia mwilini ugeuka na kuwa sukari ambayo baadaye huweza kusababisha ugonjwa wa kisukari. Unaanzaje kumwambia mama Rehema pila unyama ni sumu kwa sababu huzalisha asidi? Atakuelewa? Huyu hawezi kukuelewa hadi apate kansa ya shingo ya uzazi. Unamwambiaje Masai kwamba nyama nyekundu ni sumu? Labda kama unataka kutukane. Mara safarian wanasema nyama inasababisha hasira, ndo maana jamii za wafugaji wana hasira sana. Hata huu mlonge tunaojidai kutibu magonjwa 300 haufai kabisa kwa sababu ni asidi tu. Dr. Sebi anasema ulaji wa vyakula hivyo vyenye asidi hutengeneza vikamasi fulani hivi vyenye sumu, wazungu wanaviita toxic mucus. Sasa hivyo vidude vikizidi kwenye mfumo wa upumuaji unapata magonjwa ya upumuaji, vikizidi kwenye mapafu unapata pneumonia, vikizidi kwenye pancreatic duct unapata kisukari, vikizidi kwenye mapingili ya mwili husababisha mgongo kuuma, vikizidi kwenye retina husababisha upofu, vikizidi kwenye thyroid gland husababisha kansa ya koo. Yani vikizidi sehemu yoyote ile ya mwilini, magonjwa ni halali yako. Tiba yake ni kula vyakula vyenye alkaline, yani nyongo. Tuvitumie kwa wingi. Limao ni mfano wa vyakula vyenye tindikali nyingi, ingawa wengi tunadhani ina asidi. Limao ni msaada mkubwa kwa ini, kwani humsaidia ini kuondoa masumu mwilini. Jenga urafiki na limao. Pata kiburudisho cha glasi ya limao kila siku asubuhi, ufurahie maisha. Dr. Sebi anakuambia, eat to live or eat to die. Chakula chaweza kuwa tiba au kinyume chake. Anasema Mungu alipotuleta hapa duniani alituwekea na vyakula vyote vinavyotibu magonjwa yetu. Ni aina ya ulaji wetu ndio unafanya sisi kuwa ndamwa na magonjwa. Dr. Sebi anashauri unywaji wa galoni moja ya maji kwa siku kama njia nzuri ya kutoa takataka zilizomo mwilini. Chai na kahawa ni sumu kubwa katika mwili. Kama vipi, piga zako mchaichai au maji tu inatosha. Halafu jitahidi pia kula matunda kwa wingi. Tatizo wengi tunakula matunda au mboga za majani kwa bahati mbaya. Sio chakula muhimu sana, lakini pia anasema itapendeza sana kula matunda kwa msimu wake. Mungu hakuwa mjinga kukuletea maembe Disemba, zabibu kiangazi na ndizi mwaka mzima. Kula tunda nje ya msimu wake kuna changamoto pia. Tikiti linapopatikana mwaka mzima linaweza kuwa hatari kwa afya. Ndizi inapopatikana kwa mwaka mzima, maana yake kula ndizi kila siku. Dr. Sebi anashauri mfungo wa maji, water fasting. Yeye anasema alifunga kwa miezi mitatu akinywa maji tu, akapona mazima. Dr. Sebi pamoja na uzee wake wote amewahi kufanya interview kwa masaa mawili bila kukohoa wala kusafisha koo kwa kutoa sauti fulani hivi kama unaguna. Ule ni ugonjwa brother. Kuna mwingine kila akicheka lazima akohoe. Mfungo ni tiba, ndo maana dini zote zinasisitiza katika kufunga na kuomba. Lengo sio kwenda mbinguni tu, lengo ni kuendelea kuwa na afya kumtumikia Mungu. Mwenzangu, nakula mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka, hilo tumbo linapumzika lini? Linapumzishwa gari, sembuse tumbo.
Pumzisha tumbo lako brother, hata mara moja kwa wiki. Water fasting inaondoa sumu mwilini. Chupa mbili za maji kwa siku haziwezi kukushinda hata kama unatumia choo cha kulipia. Piga maji, osha uchafu ulioko tumboni. Kutokunywa maji ni sawa na kulia kwenye vyombo vichafu. Hata Hippocrates wa Kos, mtaalamu wa tiba kutoka Ugiriki, aliwahi kusema chakula chako ni dawa, dawa zako ni chakula. Uchaguzi ni wako. Sebi anatukumbusha tutumie vyakula na matunda kama tiba badala ya kutumia vidonge vya sumu kama chakula. Kevin Trudeau ni moja kati ya wazungu waliomuelewa sana Dr. Sebi na kuandika kitabu kiitwacho Natural Cures They Don't Want You to Know About, kuonyesha jinsi mabeberu wanavyofaidika kutokana na magonjwa yetu. Mwandishi anasema chuo kikuu cha Calgary kiligundua tiba ya kisukari kwa kutumia mitishamba, lakini wakaficha data kuogopa mkono wa pharmaceutical industry. Habari njema za utabibu wa Dr. Sebi zikasambaa duniani kote. Kutokea Honduras alikozaliwa. Honduras ni nchi iko Central America, ina watu weusi wengi tu. Sebi akaamua kuhamishia huduma yake Marekani. Huko akawatibu hadi mastaa wakubwa duniani kama Lisa Lopez, Steven Seagal, John Travolta, Eddie Murphy na Michael Jackson. Shuhuda za uponyaji zikazidi kupasua mawimbi. Sebi akaamua kutangaza kabisa huduma yake kwenye gazeti mwaka 1987. Akashtakiwa kwa kuendesha biashara ya tiba bila leseni ya udaktari. Wakamtaka kuthibitisha kwa kuonyesha mtu mmoja aliyepona kwa kila ugonjwa. Sebi akaleta watu 77, akashinda kesi, akajizolea umaarufu. Mganga wa kienyeji akawa maarufu duniani. Dr. Sebi akaendelea kung'ara katika tiba za kibabe, kutibu ngoma, kansa, kisukari na uchizi. Si utaalamu wa kitoto. Sebi anakwambia hata ukimwi ni zengwe tu. Anasema kwa akili ya kawaida virusi vya ukimwi haviwezi kusababisha ukimwi. Hoja ambayo Rais Thabo Mbeki wa Afrika Kusini alishikilia bango na kupiga marufuku matumizi ya ARV Afrika Kusini. Mataifa ya magharibi yakamuandama hadi kupoteza urais wake. Mbeki aliwatangazia wananchi wake kutumia malimao, magimbi, vitunguu saumu na mafuta ya mzeituni kutibu ukimwi. Alisema ARV ni sumu kutoka makampuni ya madawa katika nchi za magharibi. Mbeki anakwambia virusi haviwezi kusababisha upungufu wa kinga mwilini. Mbeki akalaumiwa kusababisha takriban vifo 365,000 vya wagonjwa wa ukimwi. Mbeki akasema hizo ni hila za wazungu kutugeuza soko la ARV. Wanashupaliaje ukimwi ati unaua sana na wakati ni ugonjwa wa tisa kuua? Mbona hatusiki chochote kuhusu kifua kikuu kinachoongoza kwa kuua? Waafrika tutumie akili, alisisitiza Mbeki. Mbeki anasema ili mtu asipate huo upungufu wa kinga mwilini inabidi ale vizuri, afanye mazoezi na atibiwe ugonjwa wote alionao hadi upone kabisa. Iwe TB, iwe kuhara, iwe infection au chochote kile. Lakini makampuni yalimwambia watu wasifanye hivyo, wapewe ARV na ukisha zitumia ukiacha utaumwa hadi kufa. Why? Lakini ukimsikiliza Thabo na Sebi kuna hoja. Toka lini upungufu wa kinga mwilini ukaambukizwa? Sasa kama kinga imeshuka, si ule vyakula vya kupandisha? Kwa nini ule dawa za maisha? Hivi mimi niwe na upungufu wa kinga ya mwili nikamwambukize mpenzi wangu? Utapia mlo wangu unaambukizwaje kwako? Uoni kama huo sio ukimwi, ila una jina jingine ambalo limefichwa ili waendelee kupiga pesa? Magonjwa mengi virusi wake huonekana maabara. Huyu kirusi gani hajawahi kuonekana? Bado tuna kibarua cha kufikiri sana ili kwenda sambamba na mabepari wa hii dunia. Tukizama kwenye tafiti, majibu yake yanaweza kutushangaza. Wakati tukiendelea kutumia ARV, serikali zote za Afrika zielekeze pesa kwenye tafiti. Dr. Sebi alianza na tafiti, akapata majibu ya tatizo, akayafanyia kazi. Huku kwetu wasomi wanafanya tafiti, wanapata majibu na kuyafungia makabatini. Tembelea vyuo vikuu vyetu uone, huko kuna hadi tafiti za kutengeneza ndege, zinakula vumbi tu. Lazima tutaujua ukweli, vinginevyo deni la Afrika litaendelea kukua, mali zetu zitaendelea kuhamishwa Ulaya na Marekani. Uingereza ina dhahabu nyingi duniani,
na wakati hakuna mgodi hata mmoja kule. Jiulize. Tuwe makini na viwanda vinavyozalisha dawa kama mgonjwa ninayetibiwa na mke wa muuza majeneza. Tredao anakuambia kuna dawa za asili zinazotibu magonjwa yote, lakini mabeberu anatumia nguvu kubwa kuhakikisha watu wanazipuuza hadi kwa marejeo ya Mungu. Unaambiwa kupiga ramli ni dhambi, na wakati x-ray ni ramli. Kupima malaria, ukimwi na kisukari ni ramli. Wajinga ndo wali wao. May 28, 2016, Dr. Sebi alikamatwa na kosa la utakatishaji pesa akiwa na kitita cha dola 1037 mkononi bila maelezo kazipata wapi, huku akijua kabisa alikuwa anaingiza dola 3000 kwa siku. Alikuwa anasafirisha mapesa hayo kutoka Marekani kwenda Honduras kwa private jet. Wakati familia yake ikifanya harakati za kumtoa, Dr. Sebi alifia huko jela. Wakasema amekufa kwa pneumonia wakiwa njiani kumpeleka hospitali. Alikufa tarehe 6 Agosti mwaka 2016 akiwa na miaka 82 na baby face, sababu ya ulaji mzuri na sio vipodozi. Kifo cha Dr. Sebi ni ushindi kwa wafugaji wote, wapika chipsi wote, wenye mabucha wote, wauza dawa wote, wauza pombe wote, kwa sababu mafundisho yake yalisisitiza kuachana na hizo huduma. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mengine mtazidishiwa, alisema Dennis Mpagaze, mwandishi wa vitabu vya ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani.